kuja kusomea Nairobi next time. Nitukue video. So, Onsongo. Unaona jinsi utakutoka Nairobi. Utarudi sawa. Utarudi. Wow. Wao wanaingia. Sawa Onsongo. Enda kwanza usome ita mmoja. Umalize. Ah, changamuka. Baada niko na swali. Mshaona ambulance kwa petrol station? Ah, ambulance? Eh. By the way sijaiona. Mimi sijaiona. Ah, sijaiona hata. Sasa tumia ngapi? Sijui. Na shukuni hiyo maji upatie wako. By the way, hapana, hapana. Sio maji. Ah, sio maji. Kama inaweza kuwa ni stima. Hizo vitu ni stima. Sio maji ya Kenya. Sasa toke nifishie katikati ya barabara mgonjwa. Ah, hakuna ni tumia damu. Damu. Makofi. Damu ndio damu ya mgonjwa. Bas, bas, bas. Unaona hiyo speed? Ni damu. Eh, vinyoro inapiga. Damu. Vinyoro. Na by the way, hata sijaiona ni gari ya polisi kwa fuel station. Ah! Sijaiona. By the way, mimi sijaiona hata. Unatumia nini? Hakunaga hiyo pia. Unatumia nini? Oh! Eh. Ha. Injini ya gari za polisi imeundwa na bingu. So gari kishika barabara hiyo, ni ram paka police station. Ni ram paka penye kitu imefanyika. Pingu inapeleka gari mbaya nakwambia. Pingu. Imeshika. Wamefunika macho. Hatujui ni pingu. Pingu imeshika. Unajua kila kitu. Wewe unajua kila kitu bwana. Enye Kenya tuwezi hama. Ipombo iko huko Kenya. Ipombo iko Kenya. Atipingu Kenya si hami. Ah? Atipingu pingu ndio inashikilia barabara.